GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, this is the GenX Online TV. I hope you well and good. So subscribe and like to our channel in order to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today is big day. There are big matches for final NEDBANK Cup. Ambapo timu ya TTM itakutana na timu ya CHIPPA United, moja kati ya finali bora sana kutokea ambao michezo ambao itachezeka ni kati ya CHIPPA kuvamiana na ndugu yake TTM katika finali hizo ambazo ni za aina yake. Mchezo utaanza majira ya saa moja, ukiwa ni mechi kadha wa kadha katika bara la Afrika zitakuwa zikichezeka. Kwa kwa mdau mkubwa wa GenX Online TV ambaye muda huu unasubiria kutazama mchezo huu ambao ni wa aina yake, mchezo ambao umejaza mashabiki wengi sana ambao wanasubiri kuangalia finali hii ya kipekee katika nchi ya South Africa, ambapo timu ya TTM itakutana na timu ya CHIPPA United. Upande wako, karata itaenda upande gani? Itaenda kwa upande wa CHIPPA United au itaenda kwa upande wa TTM? Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe, subscribe bonyeza alama kengele ili mradi wewe kwanza kupata habari na notification zetu kutokea hapa hapa ndani ya GenX Online TV, ili mradi wewe kwanza kupata habari na matukio mengi sana haswa ya kimichezo. Hii ni moja kati ya finali ambazo watu wengi wanasubiri kuitazama. Mimi nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu. Usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi kadha wa kadha. Ebana, ciao.